Hey guys, this is the Hub TV, the most fascinating stories. Na leo niko CBD, nimepatana na TikTokers hapa. Bro, sijui unajiita nani? Mimi najiita John Redman pale TikTok. Okay. Hey. Na mwenzako hapa? Oh. Naitwa Wiki. Jina moja tu hivyo, Wiki, am Wiki. Okay. Yeah. So mko hapa town ni kufanya content. Nyinyi ni TikTokers? Yes, sisi ni TikTokers. Nairobi TikTokers. Okay. Hey. Mko na group ama ni individual TikTokers? Tuko na group. Hii TikTok inawasaidiaje, lakini maybe ningetaka kujua. Hii TikTok inafanya tuna meet na tunapata more friends. Unaweza ambia governor juu ya kupea vijana ruhusa kufanyia content tao bila malipo yote? Governor afanye juu chini juu TikTok kuna venye inatusaidia. So asiwalipishe. Yeah, that's true. Venye amesema ni ukweli tu. Hatuwezi kuwa tunalipia tena nchi yetu. Si bado ni youngsters. No, tunahitaji tu kufanya vitu tuna nini. Yeah. Na kuhusu ile movement ya reject finance bill, sijui mulihusika ama maoni yenu ni yapi? Tulikuwa. Hiyo ni Gen Z's. Tulikuwa hatuwezi kwanza tena Tuesday tuko ndani. We are very ready for Tuesday. Very ready. Very ready. So pale kwa jenga mili pale hivyo imepatikana. Nasikia sasa hivi imefika around 16. So watu wengi wanadhania maybe inaweza kuwa ni ile ilisemekana Githurai massacre. Sijui mnaona hii mili ilitoka wapi? Kulingana na wewe. Mimi ndio naona hata kama ifanye vile wanaweza ndio tujue chenye ilifanyika huko. Kama ni Githurai, kama ni polisi ndio waliwaua, ndio tutajua. Unaona hii mili inaweza kuwa ilitoka wapi? Hizi mili unajua ndio watu wawawe hivyo venye ilifanyika. I think ni orders tu ilipewanwa. Ni orders tu. Sasa hata ule mwenye aliresign arudi tu kazi aendelee na kazi yake juu sasa itakuwaje watu wanakufa yeye ana resign za hiyo. Sema IG ajibike. Awajibike hapo bwana. Arudi tu kazi. Sisi kama Gen Z tumekataa hiyo. Kuna conspiracy nyingine inaweza kuwa ni cult fulani kama yenye tuliona Shakahola. Ni hivyo. So ni government policy ama ni cult? Hii kitu ni nini? Hii Kenya yetu ya saizi hata you can't predict by the way. Maybe ni cult, maybe saa zingine ni ya kawaida tu, lakini watu waliuawa, that's very wrong. Watu kuuawa hivyo si poa. If you lose someone you loved, a loved one, you can feel it. I think it's high time to change as a country, Kenya as a whole. Yeah. Kwanza Ruto alifanya vizuri sana kwa kutoa hao cabinet secretaries. Yeah. Sasa watuweke watu tunaweza fanya na wao kazi hadi 2027. Yeah, hiyo ndio maoni yangu. So tumeona pale rais anataka kutengeneza serikali ya muungano na opposition. Je, mnataka technocrats ama wanasiasa kwa the new upcoming cabinet? Kwa the new upcoming cabinet. Wakuwe wenye walikuanga mapema ama faces new? New faces? Yeah, kuwa wanasiasa ama... Yeah, hii Kenya kuna wenye wamesomea hizo courses by the way. Hata kawa walitolewa hivo. Unaweza pata hata hao majenzis, kuna wenye wanaweza fanya hizo kazi mzuri sana. Yeah, juu sisi tume nini, we are just focusing on TikTok, juu kazi pia hakuna Kenya. Yeah, that's the truth. Kazi hakuna. So, I think kwa wenye wana nini, wanaweza chagua mtu kama Babu Owino ako sawa hapo, si yeye pia ni Gen Z? Yeah, ako sawa, anaweza nini vizuri hapo sana. Mtu kama nani? Huyu Mwangi mwenye alianzanga hiyo nini hiyo kitu
hiyo mambo ya watu kwenda maandamano. Yeah, hao watu they should be elected to be our leaders. They are very perfect. Yeah. Eric Omondi. Well, sasa ndio namba moja hapo. Mm. Yeah. Finally na Tuesday vijana wanasema wanatoka occupy CBD in various cities and town across the country. Maoni yako ni yapi? Maoni yangu dialogue naye tutaki, lakini hata wewe unaona vizuri venye maandamano tunaendelea kuwakazia ndivyo wanaendelea kufanya venye tunataka. So hata tukitoka Tuesday, maybe hata Mudavadi anaweza toa pale aniweke. Atoe madiridi ya kuweka pale. Ikiwezekana atoe tu atuweke. Juu sasa hakuna, lakini yeah, we should go demonstrate na tujichunge, tujiangalie. Unajua saizi ukikufa ni yako imeisha hivyo. Yeah. So asanti sana, umesema tena unajiita nani? Oh, by the way, I'm Wiki. Naitwa Wiki hivyo TikTok. You guys, you can go follow my account. Naitwa Wiki. Wiki hivyo. Si hata Wikilif, Wiki. Yeah. So thank you so much Wiki kwa maoni yako. So this is the Hub TV, the most fascinating stories. My name is Jesse Boone. See you in the next one.